Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint, na katika video hii ya leo tutakwenda kujifunza namna gani ya kutumia arrow, mshale katika slide zetu wakati tunaandaa presentation. Ni rahisi sana na nadhani sote tunafahamu matumizi ya arrow. Just ni kuweza kuonesha direction ama kupoint kitu, kuonesha sehemu fulani ya slide yako na vitu mbalimbali ambavyo unaweza kutumia arrow ukaweza kuweka katika presentation yako. So moja kwa moja kuweza kupata arrow katika PowerPoint ni rahisi sana. Ukiwa katika tabu ya home, basi moja kwa moja ukija katika hii sehemu ya drawing unakuta hapa kuna shapes mbalimbali hapa, kuna text box, kuna line, kuna arrow line hii, rectangle. Lakini sana sisi tunapohitaji kuchukua vitu kama hivi shapes na vitu mbalimbali tunakuja katika hii tabu ya insert. Kwa utakuja katika insert, then utakuja katika sehemu ya illustration, utaingia katika hii shapes, ukiklik hapa unaletewa shapes mbalimbali. Nadhani sehemu hii tumeshawahi kuitumia. So hapo utakuja katika sehemu ya lines na utakuta kuna lines tofauti tofauti. Kwa vile sisi tunahitaji hii line arrow, kwa uta select hii. Na tayari baada tu ya kuselect line arrow, ukiangalia kasa yangu sasa hivi imebadilika na imekuwa kama ina alama ya plus, kimaanisha tayari ni ipo selected ile arrow yangu ambayo nimechoose pale. Kwa utakuja katika ile sehemu ambayo unahitaji kuweka hiyo arrow yako. Kwa mfano mimi nahitaji arrow yangu itoke kuanzia hapa katika hii text box yangu. Na nilivyo hover tu hapa hii kasa yangu zimejitokeza doti 4 hizi. Hizi zina kazi yake maalum ambazo zinafanya kazi pamoja na hiyo arrow, tenda kuona muda so mrefu. Lakini mimi nita click hapa pembezoni bila kuachia. Baada ya kuclick uta drag pale ulipo click ndio itapoanzia ile tail, ule mkia wa arrow yako. Kama unavyofahamu arrow inakuwa na mkia na kichwa, kwa hiyo ule mkia utaanzia kule na pale sehemu ambayo unaenda kuonesha kupoint ndio kwenye hicho kichwa utaweza kudrag na kuweka hiyo sehemu. Mfano mimi nahitaji iweze kudirect hapa kama hivi, nimeachia na tayari tupo na sehemu ya kwanza tulioanzia, kuna kidoto hapa, na sehemu ya pili kuna round hapa unayoiona dot. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuchoose arrow na kutumia katika slide yako. Lakini una uwezo wa kuicustomize, kuweka style mbalimbali hii arrow ambayo umeitumia. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi arrow yetu inaonekana hivi, ni ndogo, nyembamba sana. Lakini unapohitaji kuweka style unaiselect kwanza ili uweze kupata hii tabu ya format. Usipoiselect tabu ya format haitokuja. Kwa select kwanza shape yako, then njoo katika tabu ya format, njoo katika shape style, katika shape outline uta click hapa, itashuka box ile hapa, kuna themes color, unaweza kuchagua color tofauti tofauti, standard color. Mfano mimi nachagua hii hapa rangi red. Mbona arrow yangu imebadilika, imekuwa na rangi nyekundu. Then na click tena, unakuja unachagua mfano weight, ukubwa wa upana wa hiyo arrow yako. Kwa mfano arrow yetu hapa sasa hivi bado ni nyembamba sana, lakini tukija katika weight tukichagua upana, size hii tunaiona vizuri hii arrow yetu hapa kama unavyoona. So unaweza kuja tena hapa ukaja kuchagua pattern ama style ya hiyo arrow. Kuna dash tofauti tofauti, kuna round dot, kuna square dot. Kwa utachagua hapa ipi ambayo unahitaji kufanya nayo kazi. Mfano mimi nikichagua hii round dot na tayari arrow yangu imebadilika muonekano. Hivyo hivyo unaweza kuja ukachagua dash, ukachagua aina nyingine ya dash wewe mwenyewe tu na style ambayo unahitaji kuitumia katika hiyo arrow yako. Pia ukiachilia hivyo kuna issue moja, ukiangalia siku zote arrow tunakuwa tuna tail na head, unakuwa na mkia na kichwa. Sasa sometime inakuwa umeweka hivi, bahati mbaya unahitaji kichwa kielekee huku katika hii text box instead ya kwenye picha. Unaweza kufanya hivyo kwa kuselect ukaja katika format bila ya kuweza kugeuza. Kuna njia ya kwanza, unageuza na kuiweka. Mfano unaichukua hivi, unakuja unaiweka hapa, alafu unaichukua tail unaiweka huku. Sasa njia hii kidogo unazunguka. Simple way ya kuweza kufanya hivyo ni kuiselect, kuja katika tab ya format, kuja katika shape outline. Chini huku kuna kipengele cha arrows. Hapo unapatiwa arrows tofauti tofauti. Kwa kuna hii ya kwanza just ni line tu, kama unahitaji arrow yako isiwe na head
ama isijulikane imeanzia wapi imeishia wapi, I mean ile starting point na end point isionekane wapi ilipoanzia, unaweza kuchukua hii arrow line tu ya kawaida, na kama unavyoona haina head. Lakini pia una uwezo wa kuchagua arrow ikielekea kule upande wa kushoto kama hivi katika text box yetu, umeona, na ikielekea pia upande wa kulia huku katika picha yetu kuna hii arrow ambayo inakuwa ina head sehemu zote mbili, ina direct, inaonesha sehemu zote mbili kama hivi. Lakini pia una uwezo wa kuja ukachagua arrow aina nyingine ya arrow hapa ambayo kichwa chake kinakuwa kipo filled, kimejaa kama hivi. Hizi nyingine za kujua hazijajaa head zake, lakini hizi zimejaa kama hivi. Kwa una uwezo wa kuchagua hapa arrow style ambayo unahitaji, pengine arrow ambayo itakuwa ina dot mwanzo katika tail na kichwa mwishoni, ambapo inaonesha sehemu inayokwendea hiyo arrow. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kucheza na hizi arrow katika application hii ya PowerPoint. Na vile vile kama umenotice hapa, nikiklik hii text box yangu nikidrag kuiondoa, arrow yangu inabaki pale pale nilipoiweka. Lakini una uwezo wa kuiattach hii arrow, nikiondoa text box basi iondoke na hii arrow. Vipi unaweza kufanya hivyo? Click arrow yako, njoo katika hii dot ya mwanzo ya kuanzia katika tail, then i-click. Sasa hizi dot 4 ndo zinakuja zinafanya kazi hiyo. Hizi zinaenda kuattach kukamata hii arrow. Kwa hiyo nikiachia katika hii dot hii hapa, na kwa kama nimeifunga, nimelock na hii text box yangu, popote nitakapoidrag text box yangu itakwenda na arrow, haitoiacha. Na ukiangalia arrow katika picha hatujaweza kuilock, hatujaweza kuiattach, na ndio maana inaondoka just text box na arrow tu, picha iko pale pale. Lakini kama unahitaji na kwenye picha uweze kuiattach na kuilock, unaweza kuja katika head mfano ukaikamata hii, then ukaja katika hizi dot ambazo zinajitokeza au pembezoni mwa hiyo shape yako. Katika hii picha yangu kuna hizi dot, kwa nitakuja mimi nitaiweka hapa, nitaiattach hapa, na tayari sasa hivi nikimove hii text box yangu just kama unavyoona effect ambayo tunaipata. Na picha pia nikimove inaondoka na arrow kama hivi. Nadhani utaona sehemu gani ya kuweza kutumia hii effect na umuhimu uliopo wa kuweza kuiattach hiyo arrow yako katika shapes zako, katika hizo dot ambazo zinakuwepo, ambazo unaweza kuzifunga na arrow yako. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia arrow katika application hii ya PowerPoint. Kama kuna kitu ambacho nimekisahau nitakuja kufahamisha katika sehemu hii ya arrow, lakini nadhani umeweza kujifunza vya kutosha namna gani ya kutumia hii shape ya mshale kuweza kudirect na kuonesha vitu mbalimbali katika hiyo presentation yako. So asante sana. Subscribe channel yangu ya YouTube, like video hii, share na wengine wapate kuja kujifunza. Tukutane katika video ambayo itafuata.